Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi wanzani wangu ilo kamba le monsuwe wa harina izi titoni izi tia YouTube. Urahima anotukufu na umandele nkwezi. Si wa paji na paji eti ajute wantu na wajute wantu uwe sakupare forma njema ya hii page nzuri ya lazima nikemba watu wajipare alisi paswe tukonstate mba pardon zi video zozo kasinga lohana paraporu yao yanu wanchulu ka ukajambadu wa destino wazo kashinda zangalia harina kongo nye suwate ana de Facebook tu kasina YouTube babu kasijua aksede aonezi video YouTube. Mwa telefono ya mtiti kasi mpermete afanye zeva evye. Ahu izi kondisyon za ukaja mba astahaki na mtu adzai Facebook etc. Wakatuo mbua hule na humbaza hule page za parambili na ongulu za parambili. Auntaru sabi aranji pa ditu. Babo tifikiri, tilolea, tualia ukaja mbela zima nukemba rizungu enzia ya ukaja mbezi tungozo zibiri hau wangu. Alafu jati mbua hii page. Na hii dédié à l'éducation hiro kwa jamba Fanahal-Education de hii page de mionovan directement wako harina hii page hanujo harina hii notification yani hunu mtu wana morde hunu kama directement akili kevan bajemu mtu ji afishi resi renga par exemple mfano wawano hunu hunu mtuko wansu hunu ne exemple ya Fanahal. Fanahal Education. Education. Wani ne kam tu a clique mtu ipajini itomwele ya bon unu amtsaka yenda ndo wakati page ya hia directement ali muhimu harna harna ipaji wanyuka mwaka clique je mwala ndongo ito kons bon ne ka ustahe page uhele zintongo za kalonge za clique ban page ne ke notification ban halin bamde na kamwelishitia yo directement utujua uklike unu directement page. Samin sija. Wabo usi klike direktoma i jemuyo direktoma. Yitungu yu baki yao njini. Pajini diferansia yu baina ye pajini na izi pajini za sali njini. Musona ukaja ujwiste de limafoti yangu etc. Dialo wana halini de YouTube de lohani de hunu ti ajoute plus. De monga lia harne kote droa yani hunu wana akoyi wana publication va vous musclique directement YouTube asim conduisent automatiquement harna izi page za YouTube e page ya YouTube où je permette au kajamba izi vidéo akat waji waji abonné ou pour que je monne comme directement izi vidéo tiza nous a on piazo wa patulo na besoin au kajamba ou sta ongale par exemple vidéo to comme si vous cliquez harna vidéo wabu usibakisha ame mta harne Facebook yao mana huwa nzanuwa huwa seya bavunuhunu bien sur mezo si isu permete wawe mwenyeo naja ushinde ufanyantini neka kwilu uhadisina nzanuwa huwani wamitikashi lubundu la bakisha hulu pasuko yo e parti prive yo wantu wawo sina duwa wami ukaja mba piblie prive yao yo tisintosuri yo pibliwa wabu hunu unatina ubahati mkwaja mba ukeke niko usifanya exercise ke sikiri une imesaji tizanzaba nali mtujona mwa ya mesaji direktu ma Facebook mwore hali mtujukiki harne WhatsApp wana hali mwore ya mesaji mtu wasulia na mtu shindani ujibu hantare hili wakati hili kambali hulu na tito yangali yao kusishinda wa jansur tise au kusene mwabana za kukitu kumasi mabwe ndongo yu isi permite mkara wa mshinde mjansu tisi trebie ya mpulisi desa ritu shindar kumenike harina wakati mjiru uwe konfirma kakila mdu mshinde mse de harino kakara mbale mtu shindar
Be kasina bezwe ukajamba ande nyangu YouTube anda nje abone au ande ibarna page ya YouTube ilo kamba wa mwenye ora buzita kasienlewa au antu ilo kamba dual one more komor no one wasalia kawasi shinda wa rendani kawasi shinda wa para izinchida za ukane za application nyingine zi logiciel nyingine harne zi telefoni zao au kawasina uzuzu wa parabahano wabu yu itu wa permete wa shinde wa jide brie trebia wabu ni halorisi shukuri ya kwezi wa nilo kawukasha mbadi mnangali yao ni shukuri tena na watu ilo kambadi wajiabone alhamdulillahi rabbena minare lazimi nomboru dabone wande na ungeze haza msinadi paskwe wasuli harina ibar 200 sekife ke ti vele chedewa alhamdulillahi rabbil alamin iko du yerel yereli yo de kodi permete omba mwe mongali ya harna I design ni honu I change un petit peu ta ici morne design ya mando mwe mongali ya par exemple mori tibwa ifana hal mikte service ino an tuje mu constate ukaja mba il photo langu na ltia harna email yangu lisiji afiche huno automatiquement bon traverser connexion ya shinam na shinam na lisi questo mishaba stumi sha ukajamba ibuhabo mtso onezi ntongwelo ka ukajamba denza ho nimanye senizo awume mongali ya ho unyure lazini sina droit antine ka kwibu sina droit ya ukajamba il photo la email ya ngu directement li ji integre o moni mabwe il photo li ji integre o moni listia directement ne URL par exemple YouTube lazima nikemba rione au zahari dekortike zilongozo ensemble me zo zilo muhimu harine page na muyelewe shtwani hangi njuzuri mba iparti ya YouTube tiani ya vani kusina bezo mungu wazo kusina bezo mungu wazo mwe ntongo nyengi iloka ukaramba wala msona honu direktoma Yusuf Abdallah Hussein ise ya nzuzuri wana halini amemta na lezi informasyon hali ya lazima ni wavu inde lfotolo kamba nalti ya direktoma pie zi platformu zo sehe ya harane zi kondisyon normal wavu wasi na ulata katiri isi shukuri ya kwezi zi digital.